Sande, sande, sande. Kuingira, tunaingia kipindi ingine saa hii. Hii huwa ni kipindi ngumu sana. Na nitaanza na kile kinaitwa ground rules. Ground rules, vile tutaendelea. Na vile mmeambiwa, mimi naitwa Kagesi. Mimi ndio mbunge wa hapa Vihiga. Na kitu ya kwanza, wacha ni wakaribishe wote watu wametoka mbali na Vihiga, na wana Vihiga wetu nasema karibuni sana. Sasa ground rule number one is we don't have time. Mtatuwia radhi. Katamuga asu utaniwia radhi. Leo that is the first ground rule. Hatuna nafasi, wageni wetu wanataka kwenda, na mnaona hali ya hanga si mzuri sana. Ground rule number two. Ground rule number two ni kusema tumekuja kwa cultural event. We have come to a cultural event. It's not a political event. So tuko hapa kuenjoy vile tumeenjoy Bomas. Hatuko hapa kushangilia ama kubu mtu yoyote. Hatutaki hiyo. Haya, naambiwa kipindi cha kwanza nitaleta wageni wetu ambao wako hapa. But niambiwa kuna special guests ambao wako hapa. Vijana wetu ambao wametupatia heshima mingi. Harambee Stars. Harambee Stars, mmetupatia jina mzuri hapa Kenya. Bobby Ogola, mahali mko, utapewa microphone hapo. Na uta introduce watu wako hapo.